ila nawe na kimimba chako lakini haujambo. Shoga yangu mimi kwa hilo tu si jambo. Haya makubwa makubwa yanipita hata hivi vidogo. Sisimuli wangu shoga yangu. Nimemshuhudia kwa macho yangu nikasema hapa kuna namna na kweli. Ila tuachane nayo. Shule kwa Mama Juma unaikumbuka? Huyu mama nani? Mama Juma nani Nyakanga? Huyo ndugu wangu. Shule ile nakwambia watu washakusanya hela. Vijola vishaenda kufuatwa. Vimegawika vijola nakwambia vyote vimeisha. Hapo sasa mimi nakwambia udugu wako kijola nikaona kwa kuwa nimekosa ina shida. Ngoja niende kwa udugu wangu. Niende nikamwambie. Maana yeye na kimimba chake nakwambia akosi vijola vya Kenya, vya Mombasa, vya Zanzibar, sijui vya wapi kwa ajili ya kuendea kliniki. Hivyo basi nifanye mpango kijola kimoja tu kilichokuwa kizuri. Maana mimi kwanza kufanya na vijola hata wagasipendagi kwenye shughuli. Nataka ganiwe wa peke yangu. Yaani ukiniangalia nakwambia tumpe ndo huyu. Tumpe kama mama shughuli nakwambia. Tumpe nimenoga. Kumbe kidole cha kati. Kwa shoga yangu ndo hivyo tena. Tumpe shoga yangu. Ifike mahala na ubadilike. Hivi ikitokea shughuli kidogo umepiga hodi. Ikitokea kijingoma mama kidole cha kati. Ikitokea sijui kitu gani umeenda kuazima. Hivi ujisikia aibu? Yaani hivyo muonekano wako ulivyo na mambo yako unayoyafanya ya kidole cha kati haviendani hata kidogo. Hebu badilika shoga yangu. Bibi we. Vijola vingine vina nuksi. Tu aniseme hata wewe. Yaani mimi sikusemi ila nakuweka sawa. Hivi unavyofikiria mimi nisipokuambia mimi atakwambia nani? Yaani ujionee hata aibu. Leo umeazima pale, kesho umeazima huku, kesho kuto unajitia nuksi za mwili. Basi sawa, mimi nimekuelewa nitabadilika. Ila nifanyie hivyo, wewe nifanyie hivyo ndugu yako nipate kijola, niende nikanoge, niende nikadamshi na mimi nakwambia nikaonekane. Nikitoka siku ya hivyo nakwambia niko uwanjani nakwambia kiniangalia tumpe. Kama ndo mama shughuli. Kama nimetoka zenja Zanzibar kumbe kidole cha kati. Bibi we. Unaongea mpaka nasikia kizunguzungu. Sasa ni hivi. Hivi vijola ambavyo naona mimi ninavaa shoga yangu. Sio kwa nguvu yangu. Kama unavyojua tena mume wangu Bwana Boka. Sasa mwenyewe anajua kabisa mke wangu akikiona kitu kizuri akikipenda namletea. Akikiona kitu kitamu huko ananiletea. Kwa vijola vyote hivi yeye. Na mimi ninavyokupa kijola changu shoga yangu. Kwanza usafi. Kirudi hapa kisafi. Cha pili utunzaji. Sio umefuwa mama umefuava. Ukikileta hapa tena imekuwa kama kanikia mganga. Utagombana. Haya niambie unataka kijola cha aina gani? Maana sasa hivi shoga yangu kuna viua vipya. Mama kuna cha Zanzibari, kuna cha Unguja, kuna cha Mombasa. Yaani hapo tena wewe. Niangalizie kijola ambacho yani kipya, yani manini maua mapya. Wajipya shoga yangu. Yaani nikivaa nakwambia ninaonekana tumpe yule, tumpe kanoga. Haya ngoja nikakupe lakini masharti yangu ndo haya. Alafu kingine, sifuri maji ya chumvi. We nawe. Bibi we ukweli usemwa aka. Udugu wangu kijora hiki. Wewe. Shoga ninakwambia mara mbili. Wapi? Usije ukanitafutia uadui na mume wangu. Tukaharibu penzi letu kisa kijora. Kwanza yupo shemeji. Shoga yangu awepo hapa. Mwanzo kila kukicha kwenye mikundi utafikia anda kupika togwa sijui hapa nyumbani. Mpaka ninajiuliza wewe mwanamume unataka tufungue hapa tuuze nini unasemaga gongo maana ile ndo pipa zima kuni kibao. Ila shoga yangu hata useme sana maana hiyo mikuni hiyo ndio inayokuletea hivyo vijola tunavyopata kuvivaa. Sawa kumbe umeliona hilo. Mwenzangu shika. Tena hiki nakwambia shoga yangu. Shoga. Hata usijali. Yaani hiki nitakirudisha kama ulivyonipa udugu wangu. Wala usijali. Kirudi kama kilivyotoka. Kwanza nimesahau udugu wangu. Tuachane habari za vijola. Hivi yule shemeji alokutendaga pale kipindi kile paka ukaja kunishtakia mimi yule mwanamume mimi nampenda sana na amenifanyia hivi nimemfumania na Habiba bondeni sijui nini nikakushauri vya kukushauri.
huku nielewa. Alirudi au alienda moja kwa moja? Anarudi kufanya nini? Kama unavyonijua. Nilimbalasa mchana kweupe. Kuzimu hakuna nyota. Anarudi kufanya nini? Shoga yangu hata hivi. Hebu nipishege ni. Mwenyewe zoezi langu la kuasima vijola nishazoea. Wewe tena. Udogo. Bye bibi. Haya shoga yangu, utakuja kunisimulia yajayo. Maana mimi tena ndo nishatera. Jamani shughuli imenipita hilo inaniuma. Ningeingia pale kati kama kawaida yangu, mama ningemtunza mama shughuli, ningeonyesha, ningetamba. Mbona watu wangekuja kunitoa kati? Ila si mbaya. Imepita hili itakuja jingine. Ndio hivyo. Sasa umeona vyombo hivi? Malizia kuosha vyombo. Umeanza. Mimi sinuniwi. Kuna kazi kibao za kufanya hapo ujue. Kuna kupika na bado nimepokea simu natakiwa nitoke. Malizia vyombo hivyo. Nenda kuandaa mboga. Nimemaliza. Wosi. Hapa sasa nitakuwa naenda nikanunue mboga hapa nilete tupike tule. Baridi wewe unaenda basi. Na wewe mikato yako hiyo nishakukanya. Sawa eh? Wewe mtoto wa kike. Usije kama mwanaume. Si nimekugeti blouse uende? Ndio uoshi hivyo. Na vitakati. Nimemaliza. Vipi? Yaani hapa nimemkimbia mua huko. Hivyo hapa naingia zangu ndani. Akija mwambie mimi sipo. Huyo muha vipi? Kwani una ugomvi nao inakuaje? Sijagombana naye. Ananidai. Kwa hiyo akija mwambie mimi sipo. Kwa mtu akikudai ndo unakimbia ndani, unajificha. Kwa ukijificha kisha utoki. Sasa kwa taarifa yako akija hapa na mwambie uko ndani. Ile siku mzima nimekuja kukuhadisia nini kalikwenda karudi sijui nitakuja kama maji umeingia ndani fresh. Na akija hapa stoki. Nilikuwa na mpango kutoka na hapa namsubiria dadako uko wapi? Yuko ndani. Na mimi nimemuona msubiria. Bro. Tuende na ile story letu. Dogo wangu. Story gani tena wakati tunakula saa hizi jamani? Ilikuwaje? Kiputo kimebasti. Shoga yangu. Shughuli ilikuwa pambe. Shoga yangu. Umeona kwenye shughuli ilivyokuwa pambe? Shoga ulipendeza. Sio kwa kukatika kule. Shoga yangu, kile kijolo ulikipata wapi? Nilikwambia yani udugu wangu wala usijali. Ile miuno nilokuwa ninaitoa pale umeiona? Ulijijua kama umependeza ndio maana kwa unacheza vile. Shoga ulinitia wivu. Baada ya shughuli kuisha, nimezurura madukani kote kukitafuta kile kijola sijakipata. Hebu niambie ulinunua duka gani? Si nilikwambia najua ninapoingilia nitakapotokea nitakuja na kitu pambe na nimekuja nacho kweli. Yaani shughuli nzima wameniongelea mimi na ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitaka. Yaani nilisema yani hiyo siku ya shughuli, yaani nataka waniongelee mimi, yaani mimi ndo nitoke. Kama ndo mama mwenye shughuli, we kiboko. Na ulinoga?
Wape. Niambie. Mimi ndo tumpe. Ukisikia mwingine kopi. Unaonekana. Na nilisema nataka nidamshi hiyo shule kama mimi ndo mama shughuli. Yaani kiasi kwamba nikiwa pale watu wote waniangalie mimi na kweli. Hebu niambie, umekipata wapi? Maana mimi nina shida nacho. Yaani nilipokipata kile, nimekipata mbali shoga yangu. Shoga, nimezurura kwenye maduka. Nielekeze hilo duka ulilonunua kama vipi? Mimi sijakipata dukani wala ofisini. Kwa Makija. Kidole cha kati. Wewe ulimwingia vipi leo Makijacho mpaka kukupa dela zuri kama lile? Linaonekana la gharama. Hivi hapa ninavyoongea na wewe. Kesho nataka nikirudishe. Mwanzo nimelipenda, nimezurura madukani kulitafuta, sijalipata. Sasa kuna issue nataka nikwambie. Unaonaje ukaniuzia? Wewe nawe. Sasa unajua kile kijola cha watu. Yaani kwanza mimi mwenyewe nikiambiwa vya habari vya hela, kimuli changu kinakuwa kama kina system ka fulani hivi, usinitie tamaa. Na madeni mpaka sijui nisemeje yani. Nisije nikalizika bure kukuuzia hapa kati kijola cha watu. Nitamwambia nini Makija? Udugu. Kwani kile dukani shilingi ngapi? Yaani na 50, 45. Maana sio cha hapa. Mombasa kile. Mimi nitakupa 50. Na madeni. Sikia. Nipe 55. Wewe kile kijola hujui hata bei yake hapo ulipo. Yaani nakuuzia kiasi kwamba hata mimi mwenyewe akija kunikolomea kijola nini, najua cha kumjibu. Upo? Mimi najua nimpangeje. Wewe mwenye kile hujui hata chozi lake hujai kulitoa, hata jasho lake ulijui. Basi haina shida. Wewe lete hiyo 50. Kweli? Hapo ndo ninapokupendea. Sasa nisubiri hapo. Tumpe. Abe. Mbona ndani kama utumbo shoga yangu? Kuna kazi nilikuwa nafanya hapa mara moja. Waacha wewe. Kazi au ndo uko na shemeji? Shemeji wapi? Shemeji ndakuwa naye mimi. Niambie. Karibu ndugu. Nimeshakaribia. Sawa, lakini mimi sio mkaaji. Nilikuwa naenda zangu hapo bondeni, nikasema ngoja nipite hapa. Si unajua tena mtu chake. Nini shogangu? Ahadi ni deni. Na unakuwazima cha mtu, kumbuka kurudisha. Umeniamulia kwa kweli. Tumpe. Hivi wewe mbona unakuwa una uaminifu? Nilikuamini na wewe ukasema siku hizi 2 utaniletea kijola changu. Lakini mpaka huu wiki sasa imekatika. Mtu aongee aonekane ana mdomo, au mtu adai chake aonekane mbaya. Sasa sikia nikwambie shoga yangu. Kama ulivyoniambia, kijola chako nisikifulie maji ya chumvi, wala sijui nisikipaushe. Mimi nikaona isiwe shida. Nimekipeleka kwa Dobi, kikafuliwa na maji ya mvua au maji ya bomba. Shoga yangu niachie saizi tu, kuna kazi nafanya. Nikimaliza, mimi naenda kuchukulia kijola chako na kuletea. Yaani Tumpe mbabaifu wewe. Yaani wewe mbabaifu. Mengine unayataka mwenyewe kabisa. Mtu aongee sio aonekaneje, sijui unamchukuliaje. Sasa ni hivi. Kesho na kuachia leo tu uniletee kijola changu. Asubuhi na mapema. Mwenye nataka nitacho kliniki shoga yangu. Sema tu umetaka kijola chako. Vijola vyote ulivyokuwa navyo shoga yangu. Mumeo yuko bize kukutafutia vijola. Leo kijola cha Mombasa, leo cha Kenya, leo kesho cha Zanzibar. Leo hii ukose kijola cha kuendea kliniki wewe. Lakini si cha kwangu. Si chaguo langu shoga yangu. Mimi nimemaliza. Basi hata usijali. Mimi nitakuletea shoga yangu kwa kijola. Uendelea na kazi yako. Maana si kwa kunisema huko. Basi ukiomba cha mtu urudishe. Nitarudisha shoga yangu jamani. Akipata onekane mbaya bwana. Siku nyingine mtu atashinda hata kukupa kitu kingine kizuri. Vipi ndugu yangu? Safi. Naona umekuja mwanangu, umekuta kijana napambana mwanangu na ushauri. Huyo mdogo wangu bwana sasa hivi amekuwa mvivu kinoma, sikwambie mtu. Asa toka asubuhi unaambiwa vyombo ameviacha, nakwambia nimerudi hapa. Unajua ukubwa dawa.
Sema na yeye mwanangu, kila nikikwambia yani umekuwa mgumu kweli kipande hicho. Kaka, au kwa sababu tayari ushaoa sasa hivi. Na hivyo unatarajia mwanangu kupata ka baby wenyewe wanasema, anamwambia kama nakuona hivi ndugu yangu. Uhakika sasa unajua tena ndio heshima yenyewe, ukitoka huko unakimbiliwa baba unajua sio tena ile. Unatoka huko umebeba kimzigo tu hamna mtu anakupokea mwanangu. Ndio nzuri hiyo. Tuache masiara. Sasa tunakoelekea mwanangu. Kwa namna hii hapa bwana lazima na mimi nioe kweli. Fanya hivyo. Hivi ile mipango yako inaendaje? Mipango yangu Sie mishe zako zile unazoniambiaga zile za makuni haka. Zile biashara zangu. Rafiki yangu sasa hivi biashara zangu mambo hivi. Yaani uwezi amini Mungu amefungua kabisa. Siniambie. Kuna dadangu wa pale juu yule anakanga samaki yule, dada Getu. Dada Getu yule amekuwa mteja wangu kabisa wako. Yaani mimi nikutoa mzigo na kuchukua pesa. Pia kuna dada mmoja anauza mgahawa hapa chini hapa. Yule mama hawa yule. Yule naye ni mteja wangu. Unajua hii yaani hapo napiga hesabu. Unajua kila mtoto anapokuja anakuja na riziki yake. Ndio. Sasa hivi unapiga kazi. Sasa nakaribia kuitwa baba, nikisema nilale itakuwaje rafiki yangu? Mungu anakufanyia wepesi mwanangu. Sema lakini pia nimepata hadi tenda. Kuna shule moja ya sekondari wanaita Muradi Sadiki. Kuna sekondari ile ya Muradi Sadiki ile. Nimepata tenda ya kupeleka kuni pale. Kwa hiyo rafiki yangu siku hizi yani tunamwona hata shemeji yako. Leo basi inaonekana unamlisha vyuku. Hivyo. Sema ngoja nikwambie kitu. Sema unajua unafanya biashara fulani ambayo tukiwa makini. Pia hivyo kwenye umakini hapo. Yaani kidogo kumekuwa na changamoto. Japokuwa riziki zinapatikana, pia wateja wanazidi kuongezeka lakini changamoto zimekuwa katika serikali. Na nilijua yani point yangu mimi nilikuwa nagotea huko hiyo serikali. Sijui kwa nini upambana nao vipi sasa wale? Yaani huwezi amini. Yaani sometime huku kunafunguka lakini huku kunafunga. Yaani nikimaanisha kwenye wateja wanaongezeka lakini kwenye masuala ya upatikanaji wa bidhaa inakuwa changamoto. Kwa sababu sasa hivi imefikia wakati nikitoka saa 10 alfajiri inabidi saa 11 alfajiri niyo nimeshatoka kukata kuni nimesharejesha nyumbani. Kwa sababu yani sasa hivi wamekuwa wako mbio yani kukamata watu. Na wewe je kukutana nao mwanangu? Juzi hapa. Yaani hivi. Sema unajua mimi mwenyewe ile mzoefu kwenye kazi hizo. Bora hivyo. Unajua kuna hata jamaa fulani hivi. Kuna kipindi fulani kwa nasikia anafanya biashara hizo. Unajua biashara kuni inalipa sana. Muhimu tu kuzingatia. Lakini hawa watu hawa wanaoitwa serikali hawa bwana hawa. Usije ukashangaa ndugu yangu tena huku nyuma mwanangu umeacha katoto, alafu akaja akakuchukua tatupa tabu siende na baba wadogo ujue. Hilo nalo tatizo, lakini sema unajua nini? Kikubwa tu unajua Mungu anapoamua kukufungulia hata kunapokuwa na changamoto pia anajaribu kupitisha njia iliyokuwa sahihi. Ila hongera, maisha ndo yanasogea sasa hivi mwanangu. Sasa cha kufanya hizo midevu hizo. Naona mnavyoongopeana hapo. Wala shemeji tunaongopeana nini bwana nakwambia. Hivi bwana ndugu yangu tuna story mbili tatu hapa. Maisha yanaendelea. Hasa hapo shemeji ungekuwa umeoa. Yaani nimetoka kumwambia sasa hivi hilo swali. Sasa hivi nimemwambia. Naye jua hayo ndugu yangu. Hata usiwaze shemeji. Akipatikana. Lakini sasa ndio hivyo. Wanawake wenyewe sasa hivi shida. Hujamtaka shemeji. Hujamtaka wapi? Hii mwenye tabia kama yako wewe. Utampatia wapi mimi? Ndio siku nitajikuta na bagi lakini twende mbele turudi nyuma. Mwenyewe natamani sio kama sitamani. Haya bwana karibu lakini. Sawa, ila shemeji leo nashukuru kwa kumfungia mume wangu toka asubuhi yuko hapa. Jamani boka. Asubuhi wapi shemeji yangu? Mimi mwenyewe nimerudi mida hii ya jioni. Hiyo kesi yake itabidi ajaze na kuijibu. Aeleze alikuwa wapi toka asubuhi.